jinsi pepo anavyomwingia mtu. Umuhimu wa kujua chanzo cha tatizo au vyanzo vya matatizo yote ni nguvu za giza ambazo zinaitwa mapepo au pepo au mashetani. Wengine wanasema majini. Mapepo yenye asili ya Kiarabu yanaitwa majini. Mapepo yanayokuwa kwenye familia inaitwa mizimu. Na kuna mapepo mengine ambayo ni roho za watu waliokufa ambao muda wao haujafika kufa, wanaitwa miskule. Miskule wanaweza kutumika kama mapepo. Lakini sasa tuangalie kiini cha huduma ya Yesu katika Agano Jipya kinachotofautisha manabii wengine. Haijalishi Yohana, haijalishi Musa, Elia walikuwa na nguvu kiasi gani, hawakuweza kukemea pepo. Pepo ni huduma iliyofunuliwa na Yesu. Hata Daudi mwenyewe hakukemea pepo, alituliza pepo. Ndio maana Yesu ndio jibu, Yesu ndio suluhisho. Kwa sababu alikuja na huduma ya pekee. Ukisoma Marko 1:27, wakasema hii ni nini? Ni elimu mpya. Kwa nini walimwona anakemea pepo? Sasa wengi wanajiuliza, je, nani mwenye pepo? Niongee kirahisi hapo. Ili ulisikilize somo hili vizuri ujue ni nani mwenye pepo. Mwenye pepo ni mtu yeyote yule ambaye haendi katika njia ya Mungu. Andika. Hata kama upo kanisani, kama uiziendei njia za Mungu, una pepo. Tunaona wapi? Tunaona katika Mathayo 16. Yesu alimwita Petro shetani. Kwa sababu ule muda Petro alikuwa haendi katika njia ya Mungu, kwa alikuwa na pepo. Wakati ule Petro alikuwa na pepo, ingawa ni mtume, ingawa alikuwa na Yesu, lakini aliacha njia ya Yesu, akaanza kuona mashaka juu ya kufa kwa Yesu. Kama ambavyo wewe unaweza kuona mashaka juu ya kutabiri kwa nabii, hata kama umekuwa na nabii. Yesu aliwaambia ninakufa, nitafufuka. Likawa swala gumu sana kwa Petro. Likuwa swala gumu kwa sababu wakati ule hakuwa anafikiria yeye, ila yule roho mchafu akampa kusema, Bwana hautakufa. Bwana hautakufa. Mathayo 16:23, akageuka akamwambia, Petro nenda nyuma yangu shetani. Petro nenda nyuma yangu shetani. Kwa wengi wanafikiri mwenye mashetani ni yule anayelipuka. Hapana. Hapa Petro hakulipuka. Hakukuwa na ashazi kwamba Andrea na Filipo ni ashazi wakamdaka baada ya Yesu kusema rudi nyuma yangu. Ukimuuliza mtu ukamwambia wewe una pepo, atasema mimi sina. Lakini dalili ya pepo ni kutoenda sawasawa na njia ya Mungu. Kwa mfano, njia ya Mungu ni kusamehe, ukashindwa kusamehe, una pepo wa kutosamehe. Njia ya Mungu ni kutii maagizo, ukashindwa kutii, una pepo wa uasi. Umenielewa hapo? Njia ya Mungu ni kunyenyekea, wewe ukawa na kiburi, una pepo wa kujiinua. Njia ya Mungu ni kuwatanguliza wengine. Amen. Wewe unajitanguliza mwenyewe, ni mchoyo, kila kitu unataka wewe. Una pepo wa ubinafsi. Yeyote asiye katika njia ya Mungu yuko kwenye njia ya shetani. Ndio maana hakuna njia tatu duniani, ziko njia mbili. Anasema katika Mathayo, jitahidini upita njia nyembamba, kwa kuwa kuna njia mbili. Njia pana ni kwa ajili ya wanaoenda upotevuni, na njia nyembamba ni kwa ajili ya wanaoenda uzimani. Kwa njia za maisha yako, au kwa lugha fupi tuseme tabia yako, itadhilisha ni lo ipi uko nayo.
lakini si tu tabia na matokeo mabaya ambayo huku yapanga kwenye maisha yako yanaonyesha kuna pepo lililokuwa limetokeza yale matokeo. Andika, hakuna kinachotokea hapa duniani kisichohusiana na pepo kama kiko kwenye sura mbaya, kama kiko kwenye matokeo mabaya. Ndio maana makanisa yote yenye nguvu za Mungu yana suluhisho la kimungu. Utajuaje na suluhisho la kimungu? Yanapoondoa pepo, hakuna nguvu. Wewe unaweza kusema magonjwa yana nguvu, hayana nguvu kama yasukumwi na mapepo. Hata daktari anaweza kuponya ugonjwa usiosukumwa na pepo. Mara ngapi umeugua malaria isiyo na pepo ukapona? Lakini malaria ikiwa na pepo unakuwa mpaka kichaa. Sina hivyo? Ulisikia mtu amepata malaria amekuwa kichaa. Chochote kikiingiwa na pepo kinakosa suluhisho mpaka aje aliye suluhisho, Kristo Yesu, anayeondoa nguvu ya pepo. Sema amina. Sema haleluya. Kama umekopa unaweza ukalipa kama pepo hajaingia mkopo wako. Lakini akiingia mkopo wako ni ngumu wewe hata kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa pepo ameingia mkopo wako. Kama unafanya biashara ni rahisi upata faida, sema amina. Sema amen. Ni rahisi kabisa. Lakini roho ya hasara haiwezi kukuacha. Kama pepo ameingia lazima upate hasara badala ya faida. Kwa lugha nyingine andika, matokeo yetu ya maisha tumejikuta yako tofauti na tunavyotegemea. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake kuna pepo. Unategemea uje usikilize ibada, na ingawa unaanza kulala usingizi na hata ujisaidi unashindwa, nyuma yako kuna pepo. Unajitahidi ushinde tamaa za ujanani lakini unashindwa kabisa, nyuma yake kuna pepo. Ndio maana we say this, the highest things in the kingdom is deliverance. Kitu kikuu katika ufalme wa Mungu ni ukombozi. Kwa mfano, usipokombolewa, hata ukisoma kwa jitihada utajikuta miaka mingi hauna kazi baada ya kusoma kwako. Jitihada yako ya kusoma haitakusaidia kama kuna pepo alikuwa anafuatilia elimu yako. Wanakucheka tu, unaenda unajitabisha usiku na mchana, wanakulipia ada, unalipa mwenyewe mara nyingine. Lakini unashangaa inakuja sasa wakati wa kula matunda ya elimu yako. Amen. Pepo amesimamia, unakosa kazi. Umejitahidi, umejitunza tangu jana, unasema sasa miaka hii 20 30 niolewe. Unashangaa pepo amekusimamia kwamba hata katika kujitunza kwako hakuna kuolewa. Wanaume wanakuja wanakuahidi chumba, pepo yanawapepelusha, wanaondoka. Wengine unaingia nao chumba kabisa mpaka uchumba umewajaji watu namna hiyo, umewahukumu, kumbe ni pepo anahukumu kupitia mtazamo wako, kupitia tafsiri. Mara nyingi usipofikiri kama Mungu umefikiri kama shetani. Haujawahi kufikiri kama wewe. Mwambie mwenzako hujawahi kufikiri kama wewe. Aidha unafikiri kama Mungu au unafikiri kama shetani. Hata wazo linalokuja, ngoja niondoke mapema ibadani, unaweza kuwa unafikiri ni wewe, kumbe ni pepo. Wazo linakuja, ngoja nifanye mchezo fulani nikiwa bafuni kwa sababu mtu anione. Lile wazo sio wewe, ni pepo. Kama tungejua ya kwamba mawazo yetu yanaendeshwa na falme mbili, tungejikita sana kuweka kiwango cha maisha yetu liwe neno la Mungu. The standard of our life iwe neno la Mungu, the word of God. Lakini huwa tunajua mawazo tunayoyapata yanatokana na sisi, hayajawahi tokana na wewe. Kwa sababu tangu ulipozaliwa, sema amen, ulianza kulia. Je, ulitaka wewe ulie? Kuna kitu kilikusukuma ulie kwa sababu wote watoto wameagizwa walie. Kwa mfumo wa dunia huu hii
hauko katika wewe. Anasema hivyo katika Yeremia ya kwamba uwezo wa mwanadamu katika nafsi yake haumo mikononi mwake. Ndio maana unaweza kumcheka mtu aliyepata ajali. Hivi alipataje ajali? Hakuliona gari? Yaani mimi ningekuwa mimi nisingesafiri siku hiyo. Lakini uwezo wa yeye kupata ajali haukuwa katika yeye, na yeye aliona anapita hakuna gari, na yeye aliona anapita hakuna bodaboda. Kwa kulikuwa na nguvu na mtawala wakati ule anapata ile ajali. Na hizi nguvu ndio tunaziita roho wachafu. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sasa njia ya kwanza, hapa tumesoma hawa ni watumishi wa Mungu. Yesu anawaambia hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Maana yake walikuwa na roho isiyo roho ya Mungu. Sasa cha kwanza tunachokiona ni kwamba kuna uwezekano kabisa wa mtu ambaye yuko na Mungu, amen, akaingiwa na roho za mashetani. Andika. Ndio maana usishangae kwamba kwa nini hizi roho zinatoka wapi. Sema haleluya. Sema haleluya. Na nikiongea hivi naona shetani anakuzibia usielewe. Lakini sikiliza kwa makini. Hii somo la muhimu sana kuliko masomo mengi niliyofundisha mwaka huu. Mwenyewe nilikuwa sikubaliani. Hata nikiwa nimeingia kwenye ndoa, nilikuwa namuona mwenzangu anakosea mpaka nilipojifunza, kwa maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa ilikuwa rahisi kusolve mambo ya familia nilipokuwa najua kitu fulani kimetokea either kwangu au kwa mwenzangu ni law fulani iliyoshika. Kwa sababu hata ukitaka ushindwe kusamehe, angalia yote wanayokufanyia watu mabaya ni wao, hutaweza kuwasamehe. Lakini kama mtu atamtukana mtu na mtu akajua ni pepo alimpagaa mtu akamtukana, ni rahisi kumsamehe. Stefano alisema kirahisi hawajui walitendalo. Kwa lugha nyingine alikuwa anamaanisha mda ule mapepo yaliwaingia ili wampige mawe afe. Na kitu kibaya kinachotualibu si wa Kristo ni kutosamehe, si ni kweli? Wengi sana hapa unasema amen. Hata ukianza maombi ya vita unawaombea wale unaowachukia, sio mapepo. Na ndio maana maombi ya vita wengi hayafanyi kazi, kwa sababu wanaombea wanaowachukia. Wakati Yesu amesema wapendeni adui zenu. Baada ya kupiga nguvu za uchawi na nguvu za mapepo, unaanza kuwaombea wote wanaotazama vibaya, wote wanaokufanyia mabaya. Tunaposema shindana na adui zako, tunaenda kwenye chanzo cha maadui zako ambaye ni roho chafu. Umeandika ninachosema. Ndio maana ukisoma katika Wakorintho anasema tangu sasa hatumtambui mtu kwa jinsi ya mwili, na Mungu hataki mtambue mtu kwa jinsi ya mwili, kwa sababu itakusumbua kusema ni mke wangu amefanya, ni bosi wangu amefanya, ni mtoto wangu amefanya. Ah, ukishambua hivyo itakushinda sana, uwezi hata ukaenda mbinguni. Itakushinda sana kuenenda katika ushindi katika roho. Kwa watumishi wa Mungu sasa, kwa sababu ya muda, twende haraka. Milango ambayo shetani anaitumia, wale ambao wanamtumikia Mungu aidha katika uimbaji au katika uinjilisti, katika chochote kile, watumishi wa Mungu wote, milango ya pepo ipo kwenye sauti zidanganyazo. Huo ni mlango wa kwanza. Pepo anaingia kwa mtu kupitia sauti zinazodanganya. Andika, itakusaidia. Sauti zimewapoteza wengi. Alikuwa ananiuliza kijana wangu Yakobo, baba, mbona wote wanaosikiaga masauti hapa hawakai? Nikamwambia umemfuatilia? Ambia ndio, hasa wale wanaosikiaga masauti ambayo wewe hujasikia. Nikamwambia ni kweli.
Kwa sababu sauti lazima iwe na lugha ya unabii. Sauti unayosikia lazima ithibitishwe kwa vinywa viwili au vitatu. Anasema unabii uthibitishwe kwa vinywa viwili au vitatu. Mlango wa kwanza nimeanza kwa watumishi wa Mungu. Na wewe ni mtumishi kwa sababu kila mtu aliyokoka ni kuhani na falme wa Yesu Kristo. Si ndio hivyo ametufanya makuhani na wafalme. Kila aliyokoka ni mtumishi wa Mungu. Lakini naye anaweza akaingiwa na pepo. Mlango wa kwanza uko katika ile anasema ndugu zangu zijaribuni roho. Kwamba ni roho za kweli au za uongo. Ndio maana shetani ni mpumbavu. Watu wanasema tu manabii wa uongo, wakati wako wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, wako hata waumini wa uongo. Usishike tu kwamba ni manabii wa uongo. Shetani hajawa sehemu moja. Shetani yuko sehemu zote. Hata kuna wanakwaya wa kweli na wanakwaya wa uongo. Usishike tu kwamba manabii wa uongo. Hautampata shetani ukiwa biased. Bwana Yesu asifiwe. Sema fire. Kwa mlango wa kwanza ni sauti. Na sauti zimewanani wengi sana. Wengi. Wengi sana zimewavuruga. Nitoe mfano haraka. Mtu mmoja. Amen. Alikuja akaniambia, mtumishi wa Mungu nimeonyeshwa yule binti aliyechumbiwa ni mke wangu. Nikamwambia mimi sijasikia hivyo. Yuko hata kama hujasikia nakupa tu taarifa. Sio kwamba anataka tumulisha Mungu. Ukiona mtu ana uhakika sana na sauti yake uwe naye makini hata kama ni prayer partner wako. Utaki uiamini sauti. Ndio maana wengi wanasema mimi natabiri sijiamini. Huwa nakuuliza mambo sio kwamba sijasikia, nimeyasikia, nimeyaona. Ila naweza nikakuuliza Eva ni nani? Ili nao nihakikishie. Lakini roho Mungu akiniambia endelea ndio naanza kueleza mambo. Naanza huwa kuwa naanza kwa maswali. Huyu ni nani? Hapa kuna nini? Kwa nini? Kwa sababu hutaki ujiamini hata kama umesikia, hutaki ujiamini. Mtu anayejiamini ni hatari sana, hataki hata mwingine. Paulo alisema kama mtu atasikia, aidha ni unabii, atasikia chochote, basi anachokisikia kihakikishwe kwa vinywa viwili au vitatu. Kwa akaja akasema nimesikia huyu ni mke wangu. Kaambia mimi sijasikia hivyo. Yuko kwa naingia kwenye maombi ya siku 21 tena kumkomboa mke wangu maana amechumbiwa. Na wakati huo wanaenda kumlipia mali. Akafunga harusi kwenye siku ya harusi yeye yuko kwenye maombi. Amechoa anambia vipi? Ambia bado bwana ameniambia ataniudishia mke wangu. Nikajua ni pepo anasema naye. Manelewa nejo isema? Ni pepo ana? Akaja mwingine, anamwambia baba yangu, nitakuletea trekta, bwana amesema. Wakati hata 100,000 ana. Mzee wangu akasema unasemaje? Nitakuletea trekta. Hey, walianza kushukuru. Ghafla roho wa Mungu akamwambia mzee wangu, sio mimi. Muulize anamtaji kiasi gani. Kesho asubuhi litakuja trekta. Mzee njeni. Mungu anakutembelea. Mungu anakuinua. Mzee alikamata kichwa chake, kemea ni pepo. Lakini alikuwa mwombaji. Mapepo yanaingia kwa njia ya sauti. Mtu mmoja alikuwa mchungaji huko Bukoba, aliomba siku 21. Pepo akamuingia kwenye zile siku. Unajua ukiwa kiroho mapepo yanakuja. Si hata shetani alimjia Yesu wakati yuko kwenye maombi ya masiku mangapi? Wengine saa amini kiwa kwenye fasting shetani yuko mbali sana. Acha uongo. Na hapa sijui kama unanisikiliza. Nataka upone vizuri. Akasema nitatembea juu ya maji. Nitatembea juu. Kwa mezoa siku 21 akaenda kwenye kina kirefu. Tena mapepo majinga anasema hapa usitembee. Nenda pale. Kwenye kina kirefu. Alipiga hatua ndefu sana. Hata wakumuokoa kuwepo. Akanywa vikombe akafa. Alafu watu wakaanza kumtukana Yesu. Umeona? Hawa walokole wajinga sana. Toka kwenye maombi yetu atatembea juu ya maji. Mesama amekufa.
Sema fire. Laws danganyazo. Law za mashetani. Shetani haogopi ukianza kusikia sauti hata kusikilizisha. Haogopi kabisa. Haogopi. Mwingine alikuja anasema mtumishi nimefunuliwa. Mwambia yeye vipi? Mungu ameniagiza nitakuwa nauza sasa viroba. Na ameniambia faida itakuwa kubwa sana. Nilikaa kwenye maombi. Na ndio maana siwapendagi watu wanaokuja kunipa taarifa walizosikia. Hawataki upime au useme na wewe Mungu anasemaje, wanatoa tu taarifa. Kwa baba niombe, nikasema hamna, hilo siombei. Nini viroba gani? Ah, viroba unajua watu wa dunia vya Kaisari, mpe Kaisari. Unanielewa nini ukisema? Nikamwambia uishie hapo hapo. Ndio maana mnaona watu wengi wanakimbia, wengi ni masauti. Mimi nashindaga nao masauti. Ukija na msauti wako huko, ishia huko huko, lisiniambukize mimi sauti hilo. Ukija unasema nimefunuliwa, Mungu amesema nitakuwa navaa sketi. Aha. Ishia hapo hapo, tena tusikuone humu. Mwingine aliamka. Mama mmoja ambia, unatumiwa na Mungu. Wewe ni Yohana Mbatizaji? Akasema mimi ni Yohana Mbatizaji. Akatoka nje akaanza kuambia wanakijiji, mimi ni Yohana Mbatizaji. Kila alivyokuwa anasema akaanza kuwa kichaa. Akaishia kuwa kichaa kwa kusema mimi ni Yohana Mbatizaji. Na hata watu wakikutabiria mazuri siji, wewe una upako kuliko nabii. Wiki moja uchafufua mfu. Uko kwenye maombi. Uwe makini. Na wakina Okolo hao. Nimekuona Mungu anakuinua kuliko nabii. Na huyu nabii atakufa, utachukua nafasi yake. Tulikuwa na jamaa mmoja Ilibolu, alisikia sauti kwamba anatakiwa kufa ili wafe na Mwakasege. Kwa sababu Mwakasege atakufa, yeye achukue huduma ya Mwakasege. Kwa kagoma kula siku ya pili, ya tatu, ya nne. Ambia Mungu ameniambia ni sie, unaona mapepo mapumbavu. Kama Mungu andaa kufa lazima uzile. Si anakuua tu, si anachukua roho yako. Yesu alisema naitwa naitwa tena. Sasa anayetoa roho akwambie ufe mpaka njaa ikutoe roho. Kwa kawa hivi. Mashavu. Walimu chapa hamna. Jamaa alili. Bao kalipeleka Mount Meru Hospital, nakumbuka. Nini Mungu amesema na mimi nikifa tunakufa na Mwakasege, afu mimi nitafuka, yeye anaendelea huko huko. Ili nisikue huduma yake. Watumishi hao. Mwambie mwenzako, wewe ni mtumishi. Unasikiaga nini? Mapepo. Na haya yaripuki usikia. Yenye ni sauti. Mwambie mwenzake ni sauti. Yenye ni sauti tu, haya ripuki. Mwingine sasa, nabii nimeonyeshwa unikune kidevu. Nikamwambia lengo ni nini? Ah, tu pako mimi utakuwa kwenye kidevu. Niambia alo. Ukiona ninachuma fimbo, geuka, kimbia haraka sana. Nakwambia hivi vitu, usinione mdogo mdogo. Nimepitia mapito ya watumishi. Nimepitia 2013 nikutana na binti mmoja, aliona ninatembea na nguvu za Mungu sana. Kule Nyashimo nilikuwa nifanya hivi mkono, watu wanaanguka. Hey! Akasema sijawahi ona nguvu za namna hii. Nimesikia sauti niko kwa njiani. Nimwache mume wangu, tunaambatana na nabii. Kwa kawa amebeba na begi kabisa. Jumapili hiyo ndio ushuhuda wake. Na kuona hata viongozi. Yuko na begi. Nimaliza udumu. Nafika nyumbani nakuta pipiki natua.
Namuliza vipi eti nabii tuambatane? Kama Bwana alivyosema. Yao binti alikuwa anaitwa Lecho. Nikamwambia unasemaje? Nilikuwa na kijana mmoja kamanda sana. Nikamwambia chuma fimbo tatu zinazojiweza. Alimchapa mpaka kwa mume wake. Watu wanauliza vipi mnachapa binti watu, anambia yani msitulize, afadhali mtupeleke polisi. Huko ambatana hamna. Na ujue ni sauti ya shetani. Alipofukuzwa vile aliacha na kusali. Akasema mimi kama siambatani na yule nabii, hata Yesu simtaki. Mpaka leo asali. Zinawapotezaga watu kabisa. Mwambie mwenzako wewe unasikia nini? Ndio maana ukianza kutembea na upako, acha kuwa na kiburi. Acha kujifanya wa kiroho. Ukiona mtu ameonyeshwa, wengine wana kiburi sana. Ndio maana huwa nashindana, sio kwamba sipendi vipawa vya watu. Lakini napenda usipotee. Mwingine alionyeshwa eti, "Ah, mimi mtu fulani ameonyeshwa, huyo sio mchumba wangu." Kaambia kwa una kiongozi kuliko mimi. Uji kuona heli. Ah, sasa nabii unatamka magumu, nikamwambia sikiliza. Nilichokuambia ni hiki. Mungu huwa hashindani. Wala hana watumishi wawili anaosema nao tofauti. Ukikuta mtu anasema tofauti, yani nabii anakuambia acha dhambi, huyo mtu anasema tenda dhambi kidogo, kesho tutaingia maombi ya toba. Uwe makini sana. Rama mengine anautabiria ni kweli, uwe makini sana na huyo mtu. Lazima sauti ya Mungu hiyo inaeleweka. Kwa kuwa tuna ubatizo mmoja, imani moja, Mungu na sauti lazima iwe. Sema amina. Mimi nikikwambia mawigi mengine anatoa kuzimu, mwingine hasa huyu nabii ametokea Uyole, ni mshamba sana. Alafu namuona hasa anavyovaa, ana matege. Unaona masikio yake hajaweka nani? Usimuone. Tuendele naye tu, lakini sio mzungu huyu, ni mshamba sana. Uwe makini na watu wenye sauti nyingine ambao nao wanamsikia Mungu kuliko nabii. Mwambie mwenzako wapo. Ndugu waliojiingiza kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu, ili wageuze neema ya Mungu kuwa ufisadi. Kwa mapepo yanaingia kupitia, umenielewa? Sauti. Basi sasa hivi binti yangu mmoja nimwambia hapana. Yeye anasikiaga tu sauti inamwambia, jioni wakimaliza maombi inamwambia nenda kushuhudia. Sasa ni binti anaenda kushuhudia saa moja. Ukawashuhudia watu wasosoka saa moja. Wakati muumini mmoja waitawa mbake. Esi Bwana Yesu asifiwe, amen. Ninawaletea habari njema. Wewe unapeleka habari njema tu giza likiwa limeingia. Sijui mnanielewa ninachosema. Anasikia sauti tu, nipeleke habari njema wakati giza limeingia. Ikiwa kama hivi, sasa hivi sijisikii. Sasa hivi sijisikii kabisa. Kabisa sijisikii ushuhudia. Giza likiingia tu, nasikia roho Mungu anafurika. Tena ananiambia niende peke yangu. Huyo roho anayefurika afu unachomoka mwenyewe. Halo. Unatoa macho, kuna mtu anashuhudia hivyo. Na mabinti ni waonye, ukisikia roho Mungu anakuambia nenda kaombe na kijana huyu Polira Kishiri Magharibi Mbali. Mimi ni Bwana Mungu, sitaki watu wawaone. kuna mtu alikuja aninifuata mimi na 17, ananiambia baba tumeonyeshwa tuna safari. Ameya safari wapi? Mungu amesema na sisi, na unajua huwa wanatabasamu. Hizi roho zidanganyazi. Wana furaha na wana uhakika.